Vipi bro? Papa. Poa, shikamoo. Baba vipi? Fresh kawaida? Kama kawaida. Mbona funga wewe? Anafunga basi mjeo katoka au na mimi kuna zangu pwani huko. Sawa baba, sema nini? Mimi nikuja nilikuwa na mazungumzo na wewe. Sasa sijajua kama tutaongea njiani au vipi. Kwa kuwa umekuja, tutazungumza tu hapa, haina shida. Basi haina shida. Mazungumzo ni katana. Twende ndani huko. Unajua mtu mambo ya watu tena. Haina shida. Kwa kweli nimekuambia mjeo katoka na mlango shafunga, kwa nini tukazungumza hapa au inabidi tuone sana. Hata hapa baada ya dakika 5 tu basi. Sema zungumza yako. Basi sawa, tukae hapa. Sawa baba. Fresh. Kama unavyoona. Mimi sio mkaji sana. Ndio jia hapa. Binkubwa anazingua sana. Kivipi? Binkubwa juzi ile nataka ndio kwenye harakati zangu asubuhi. Umeona? Akatoka rafiki yangu nani? Mani Wizo. Ananiita langoni. Oya papa. Mimi nikatoka paka pale. Oya. Binkubwa amelewa vibaya sana. Binkubwa wetu sisi. Wewe binkubwa wetu sisi. Yaani amelewa vibaya sana. Alafu kija kuzingatia sisi nitauma kontawa. Umeona? Alafu yeye analala tu njiani kia sala. Mimi ile neno limeniuma. Hiyo tabia imeanza lini binkubwa wako? Muda sana. Ila sasa mimi kieni kimkanya. Naona sio nieleka vile mimi mdogo. Sasa nimekuja hapa naomba ushauri baba. Wewe na brother nani yule? Nani? Yeah. Mjitahidi muje nyumbani. Labda nyinyi mkimwelekeza ataelewa. Maana mimi nimeelekeza juu ya kuelekeza lakini nielewi. Ungeoa na madizo yote haya maana asingejitokeza. Hata kama angejitokeza angekuwa kiasi asingefikia huko. Unajua pale akishakuwa na mkeo, akishuhudia na mkwewe, akishuhudia kalenda na maana kuna baadhi ya vitu hivi kama angejikea uzumi. Akisema wewe pale nyumbani ushindi. Sawa? Yeye kurudi peke yake. Kwa lazima akielewa kama mambo kama lazima kujitokeza. Sasa brother sikiliza. Habari ya kuoa achana nayo. Kama angelikuwa kuoa tukukana binkubwa ungenjokoje ukaa hapa. Kuangalia mazingira nayo kaa hapa. Kwa baza kuachana nazo. Acha kuzingatia kesho kutwa nje tunganye binkubwa basi. Basi poa ina shida kama kwamba mimi nitakuja kesho kutwa. Ngale mambo yote maana nitakaa sawa. Na mambo mengine yote maana yataisha tu. Basi sawa, sema ni brother. Hata 2000 nini? Chai nini? Ndugu wangu napenda hela. Tukia tukionana wewe hela. Kazi mvivu napenda hela. Kazi mvivu wapi nyinyi mnitenga ndugu yenu? Mimi nataka na binkubwa hata kusema ndugu yetu twende ukavuta hata juu ya huko. Kuvuta juu kwani mlango tumeenda mimi na wewe unalialia tu huko. Wasikia nje kuna kile. Achana nazo. Hii itanikimu mwenyewe mazingira yangu mdogo madogo. Sema brother baba hili wewe. Fanya kazi mdogo wangu, maisha mjini kazi. Haina shida. Basi poa msalimie mama. Poa. Haina no. Oya mwanangu, jana wakati tunacheki bodi pale ulikuwa wapi mwanangu? Mwanangu jana niingia zangu mitaa bondeni kule, nikafika pale mitaa msikitini pale kwenye kibao kile. Unaona, nilipofika tu pale nimekuta mama baba kaangusha. Kama kawaida yake mwanangu, nimekuta kale watira. Nimekuta binkubwa. Mwanangu kapoteza kabisa, yani unajua. Kashazima mitungi imezidi. Nyaka. Ila bi mkubwa anafeli ni kama vile wana wenyewe hapa na jina mtaani, si unajua mbona afani sio kweli. Ndio hivyo mwanangu. Nikamwambia mwanangu, acha kwanza lawama, cha msingi tumuingize kwanza ndani akapumzika, afu mambo mengine endelee. Vipi kuhusu ile game la jana? Tumpoteza. Chuma 3. Wewe. Kuna mambo anaitwa Chaos. Oya, anamwaga maji kama chobolo. Inawezekana chobolo akasome. Wewe. Unajua Adamu. Ndio. Jana kalala na viatu mwanangu. Yaani ile cha mpira mwingi wote. Kalala na viatu. Lakini ningelivumia singetamba. Anatambaje kwa mfano mimi mwenyewe? Wewe kina unafeli kitu hicho? Kipanda mwanangu wa urudi. Ndio hivyo mwanawake yani. Kweli. Ila wewe vipi kuhusu ile demu wako mwanangu? Mwanangu si unajua tena. Oya wewe tafuta hela mwanangu, atakubebea auni huko mbele ya macho yako mwanangu. Wewe mbele hivyo. Wema, salama utokako? Sasa nenda ndani afu njoo mara moja. Maisha yangu yamekuwa kama ndege naangaika, sina pa kutua.
Sasa mwanangu, nimekuita hapa, kuna jambo kidogo la heri. Hiyo inabidi tulizungumze. Jambo gani hilo? Naam. Cha kwanza nadhani unatumaini kwanza unaelewa mazingira mimi baba yako tunavyoishi hapa. Ndio. Na sidhani uenda mazingira kama haya wewe unalizika naye katika maisha yako, uwe mazingira kama mimi, kama haya ambayo naishi mimi. Mama baba, ndio maana najitahidi sana kusoma ili tuje kuwa juu baadaye. Sawa sawa. Na mimi naitambua hilo, na maana mwanangu nikakupeleka shule na mpaka sasa unaendelea na masomo. Ila sasa kuna jambo la heri zaidi. Lile kwamba mimi nalolilenga limekuja mapema zaidi kabla sisi kufikia kikomo chetu. Hiko ambacho wewe unakifikiria. Baba, mbona kazi nikifanya urahisi nini? Aheri ya urahisi, lakini ngoja nikupe ili neno zuri sana mwanangu. Bana, katika pilika zangu za kutembea hapa na pale, bahati nzuri nikakutana na kijana ambaye mwenye heshima, hekima na tahadhima. Ndio. Akanikuta, akaniambia bwana mzee, mimi bwana kuna jambo nimeliona kwako. Nikamwambia jambo gani? Nikamwambia bwana kuna jambo bwana, binti yako mimi namhitaji. Nahitaji nije nimuoe. Basi nikaona hiyo sio mbaya, kwa sababu tayari umeshafikia umri na mimi sina tena hada ya kuendelea mwanangu. Kwa hiyo nikaamua mwanangu, nahitaji nikuozeshe. Mchumba tena baba? Ni heri kabisa, na huyo mchumba yupo vizuri. Ana pesa, ana nyumba, yupo vizuri. Ila baba, si unajua kama bado mimi naendelea kusoma jamani, nitimize ndoto zangu baba. Mwanangu, nalitambua hilo. Isipokuwa na hata mwenyewe nadhani hada siku zote waga unatokaga nazo hapa hazijatimia. Kwa hiyo hali yangu ni duni sana. Kwa hiyo nimeona heri tu kwamba lengo lako wewe, ndoto yako uje kuwa na pesa, na imani kwa yule kijana ambaye inahitaji kukuwezesha wewe, pesa anazo. Na ndio maana nikakaa hapa nikushauri, nikuelekeze, sio kushauri kwamba nikuelekeze kwamba kuna mchumba. Kweli baba, hapana, mimi bado muda kuolewa kwa sababu bado mwanafunzi na bado nahitaji nitimize ndoto baba. Kwa hiyo kuhusu kuolewa, tusubiri kwanza, tuvute subira. Mungu yupo, ada itapatikana tu. Sikiliza mwanangu. Mimi ni nani? Baba. Nimekuzaa wewe, sawa? Natumaini nimekulea mpaka hapo ulipofikia kwa juhudi zangu na maamuzi yangu niliyoamua wewe kukulea mpaka unafikia hapo. Na sasa nimeamua nikuozeshe. Hapa tena hakuna mjadala mwingine zaidi ya wewe kwenda kushiriki ndoa tu. Si umenielewa? Utakuja kufurahia, kijana yupo vizuri, usisononeke. Kijana yuko vizuri, ana pesa, ana nyumba nzuri na maisha yake yako vizuri. Hapana baba, watu unganivutia subira, mimi nitimize ndoto zangu baba. Mimi sikoliza. Iko hivi, ili swala lipo tayari, na hata hivi muda na saa yoyote ugeni hapa unaweza ukafika. Nimeshakaa na mama yako, tumejadili kuhusu hili na limepitishwa kupitia habari za shule na nini. Nadhani kwamba yeye kwanza ifikie, na ugeni utafika muda na saa yoyote kuanzia sasa. Futa machozi, subiri ugeni. Nini kinakuuliza sasa? Nini kinakuuliza? Nini kinachokuuliza? Hapana baba, mimi sikuuliza kuolewa. Sasa mimi ndio baba. Nasema kwamba utaolewa. Baba, hilo chozi lako sio suluhisho la kusuluhisha mimi eti wewe usiolewe. Kama wewe ni mwanangu, nimekukuza, na hakikisha kwamba utaolewa. Na muda si mrefu, futa machozi yako, ugeni utaingia hapa sasa hivi. Sitaki hayo machozi. Hata kama baba, lakini kwa nini mnanifanyia vitu makusudi? Pia hata nafasi yangu jamani. Sio makusudi, nafasi yako wewe ndio hii ambayo tayari umeshaipata. Na mimi ndo muamuzi kama nilivyokukuza, na leo hii natoa maamuzi. Sasa kuniangamiza. Sio kukuangamiza, ili wewe pia utakuwa na furaha na mimi pia nitakuwa na furaha. Leo japo unalia, lakini naamini kwamba utakuja kufurahi siku moja. Wewe utafurahi tu. Sikupeleki sehemu mbaya mwanangu. Hakikisha hilo. Kwa hiyo niombe, futa machozi, isije ugeni ukaingia sasa hivi hapa ukakuta hapo kwenye huzuni, kitu ambacho hakipo. Kama tumefiwa, haiwezekani. Sawa, niangamizeni tu. Niangamize baba. Au angamizwi, na tena ile utakuja kulifurahia wewe mwenyewe na sisi pia.
Mimi mwenyewe natamani leo kesho uwe maisha mazuri, ndio ambayo hayo mimi nimeshayaona yatakuwa hivyo. Na mimi baba yako kwamba nimeshaona njia nyepesi ni hiyo, na mimi niepukane kuishi kwenye maisha magumu kuanzia sasa. Nimempata kijana mzuri ambaye ataweza kukuongoza wewe na mimi pia. Kwa hiyo nasema kwamba hili halitowezekana, wewe utakwenda kwenye ndoa tu. Utahudumia ndoa. Tumeshayamaliza na mama yako tumeyapanga. Sio wewe tena ndio ulete tena uanze tena mambo mengine, kitu ambacho hakiwezekani. Itakuwa hivyo. Wewe lia, lakini hakikisha kwamba wewe utaolewa. Mimi ndio nimeshazungumza hilo. Sio kukuuliza eti mimi ndio naonekana mimi nitoe kusikia nisikuozeshe wewe. Kitu ambacho hakiwezekani. Jambo gani? Kila siku maisha yenyewe ndio haya yanatokea kabisa. Leo nyumba kama hii, kitu gani? Nchi wa kibao. Leo unaelekezwa unalia, kitu gani? Utasoma mpaka lini? Yangu maisha mazuri. Na maisha yenyewe ndio haya umeshayapata. Mwanangu, nyumba, pesa. Mimi siwezi kumwacha bure yule kijana. Kwanza nimempokea vizuri sana. Na naomba afiki muda si mrefu hapa. Maisha yangu yamekuwa kama ndege nahangaika, sina pa kutua. Kaka. Dada. Habari. Safi kwema? Shikamoo. Baba mzima? Mzima. Wapi wewe dada? Mimi nimepita tu kusalimia. Sasa dada, na mazungumzo na wewe kidogo hapo kama. Sawa. Njoo tuongee. Dada, nashukuru dangu kukuta maana nitaka hii safari nishaanza shughuli zangu hapa nje kwenda kwako. Lakini kwa tumekutana hapa imekuwa hili kile. Jambo la kushukuru. Sasa dada, mimi nilikuwa na wazo moja. Mimi nilikuwa nataka yule mwanangu huyu aje akae pale kwangu, yaani karibu wa shule. Kwa analalamikia sana bwana baba, shule mbali nachelewa napigwa na nini, tunajua ni mazingira ya watoto. Kwa hiyo nimekaa nimefikiri kwa nimlete pale kwako ili hawahi shule. Sasa ni jambo lake. Ngoja kwanza ningamshirikisha shemeji yako, afu nitakupigia simu kupe majibu. Weka mwandae. Basi sawa. Basi ni hilo tu. Sawa kaka, pole na kazi. Ngoja mimi nikaangalia samaki pale. Dangu umechelewa kidogo tusafiri kama vile washauza huyu na nini ndio ningejua kama unakuja kuendelea samaki wa mboga na lakini ndio ushachelewa ila usiwaze. Kaka usijali bwana, ni mambo ya kawaida tu haya. Au sio? Basi haina shida. Haya, kamsalimie huyu. Basi kama itakuwa sawa mimi asubuhi mapema nitamleta pale. Sawa kaka. Mbala mwezi, mara mwanga, mara giza, maisha yamekuwa kama ndege